Polisi katika kaunti ya Kisumu wameanza msako dhidi ya washukiwa saba waliotoroka kutoka kituo cha polisi cha Koru jana jioni. Kulingana na ripoti ya polisi, saba hao walikuwa kati ya wafungwa tisa waliomfumania na kumzidi nguvu afisa wa polisi baada ya mmoja wao kuomba ruhusa ya kwenda msalani. Na kama anavyotuarifu Doro Otieno, polisi wametoa onyo kali dhidi ya wafungwa hao ambao wanakabiliwa na makosa mbalimbali ikiwemo wizi wa mabavu. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa eneo la Muhoroni Joshua Nyasimi alibaini kuwa wafungwa hao walikuwa kati ya watu 10 waliosafirishwa kutoka rumande ya gereza la Kodiaga na kupelekwa katika mahakama ya Tamu iliyoko eneo la Koru. Hata hivyo, baada ya kukamilisha shughuli kotini, mmoja wa wafungwa hao aliomba ruhusa ya kwenda msalani. They were returning one of the remandees from the south. They had already handicapped him, and unfortunately what happened, those who were inside, they punched the door, hit the officer and they threw him down, and they managed to escape from custody. Polisi walifyatua jumla ya risasi 9 hewani, ila wafungwa hao walitokomea katika shamba la miwa. Wafungwa hao wametambuliwa kama Wickliffe Odhiambo anayekabiliwa na mashtaka ya wizi wa mabavu, Collins Omondi na Boru Otieno Olo, ambao waliwekwa rumande kwa kosa la wizi, Peter Otieno na Charles Ocheng waliokuwa rumande kwa kosa la uvamizi, pamoja na Gideon Rotich anayekabiliwa na mashtaka ya kutisha wazazi wake. We also send a warning to these people who escaped that please surrender to the authorities. Surrender immediately to the nearest police station or come back to the station where you ran away from. If you feel you cannot, then go to the local chiefs, surrender yourself there. Aidha, Eric Ocheng na Mike Angel walikamatwa na wanasaidia polisi katika uchunguzi. Wawili hao watafikishwa mahakamani Ijumaa kujibu mashtaka ya jaribio la kutoroka korokoroni. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.